Moraibuensia Kenya Dr. William Samoei Ruto niganyare ko bagakuboria baraibonsia sinsia Kenya kwa nikio morembe na kubeka jitofauti chiabo kando icha cha kirekwane kiwasama tukabwango iga chinga Kenya rakobagakorereka na kumoragae kiaromo konyo Geoffrey Rigathi Gachagua igoro yobora ina siasa cha Mount Kenya umosike Ruto bo igoniga teberuna serikali negenderete nemerobelio yogekirania chira chonsi chama gendero as chinsemo aao. Mwesike William Ruto ni ganyara kwa wako ya kuwa na igachi nge kikira na soma ya gabwe misa uyonya rakuwa kukwaliga ni kwa ase orogongo rwa Western Kenya. Orogoti urwa senchira yobo ikiranu. Moraibu ensi ya Kenya daktari William Ruto yu ikira na soma ya gabwe sasime Jumapili ya lero ase ebunge ya Kimilili kaunti ya Bungoma na kuwaliga ni wanabarai aangati ya bomo Prime Cabinet Wycliffe Musale Mudavadi. Na mwaziri wa wali ndibwe Professor Abraham Kindiki amo nomo na galibwe bunge nene Moses Masika Wetangula. Nigabo uli ya bara iko beka chitoba utichabo kando na kutachaka chikampini mapema. Asate brebuna ensi ya Kenya igege ndirete kubas chimbero choko nekia buna nkworo vire obogima. Uchumi wa Kenya inainuka. Tunazalisha chakula Kenya ata ndani ya changamoto. Chakula sasa imepatikana kwa bei nafuu. And I am very confident about the future of our nation. I am very confident about the future of Kenya. What we need is to stay united. Gokuwa na ekere kio ni ganyara kwa kau kwa nere merobelio USR kari gandere tako ikira ni anemono asorongoro Western Kenya. Asoko kini obole mi lindaba na inchi wanyole ndage na lindaba wendele kira lituko. Tunataka kuinua mapato ya kila shamba. Kiwa na eka moja, upate magunia 20, unakula 10 na familia yako, 10 unatengeneza mali, unasonga mbele. So, tunataka tushirikiane namna hiyo. Mosike Ruto oniga babodili ya babunge, banyale kwa wako ene kia buna nku ila nabare ase chibunge chiabo, na kukuliraba na inche meremona lirioka ensi ya Kenya rasuke uchia ase kerengo kende. Members of Parliament, you should know that you have a duty to your constituency through representation, but you also have a duty to the nation because of your legislative assignment and because of your oversight responsibility. Mwaziri wabwole ndibwe me Professor Abraham Kithure Kindiki oyuwe nyore liba ganiga kwane reigoro yobwole ndibwe nsi ya Kenya. Na wate abona nejukumu ya kiromo Kenya kwerenda na koralia wali ya wali nekirenga kiko turwani omorembe. Elinde banyara kwa bako ilurua ege tambo kerege tindi kili chikon. Tunge sana umoja wetu, tupendane, tuishi pamoja, ata tukiongea lugha zetu tofauti tofauti za kienyeji, tujue tuko na taifa moja. And we should not take the unity of our country, the security of our country, the stability of our country, we should not take it for granted because in the past, we have suffered when we have hurt each other because of differences among ourselves. Mwaziri wamangana ya afya ibogo kirana asomo sangere kano yoni gateruna nige sekte yega ni rekomendo chinguru na kubwate si wamane chiwizara chinde liko konya bana incha bagendereta kuchandika kubwate kana mono kwateka kwa marore aangati abo kansa pale nyuma mheshimiwa rais nilikuwa nasema hawa wengi hawana insurance ya afya. Na tukasema lazima tutafute pesa ya kuhudumia wa Kenya. Mheshimiwa Rais, zile sheria ambazo tulileta, tulisema wale wako nayo walipie wale hawana. Na vile tumeketi hata leo Mheshimiwa Rais, nilifikiria kutakuwa na mabadiliko lakini nimeona hawajabadilisha. Abara ibande wa ikirana somo sangere kano yonga tiabu Wycliffe Musale Mudavadi Moses Masika Wetangula na mujumbe woro gongoro Didmas Baraza. Nigoba nyarekoba bago kwani robo mwa woro gongoro Western Kenya. Na sisi tumesema Your Excellency, thank you so much. But give us some more. Na kila chochote kinachokuja tutasema asante sana. Naunga mkono yale imesemwa na kijana yetu mbunge wetu wa hapa Bishop. Tulisungumuza na wewe Matili Technical Institute. Zote kwa kauli moja tunasema ikue National Polytechnic. Mheshimiwa Rais walikuwa kwa competition ya uchaguzi
na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka sasa wa Kenya watafakari. Nataka viongozi wetu wa bishops na viongozi wote. Can you imagine where a leader can take his most ardent competitor, amweke mustari wa mbele, aseme tulipigana kwa mambo ya kisiasa nyumbani, lakini mimi nachukua nafasi hii kama rais wa Jamhuri ya Kenya, kuweka jina lako mbele, wewe sasa tukuunge mkono ukue kiongozi wa African Union kwa Afrika nzima, na Mheshimiwa Raila amemuunga Raila, Mheshimiwa Ruto amemuunga Raila mkono awe candidate wa Kenya kwa African Union.